السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمشكورو na nimefurahi sana kwa hizi kikao ambayo tumefanya kwa siku mbili, tarehe 15 ya jana na 16 ya leo, na tumemaliza na tumefaidika sana kulingamana na masala ambayo inaongelelea FGM. Kwa hiyo FGM ni kitu ambaye watu wanafanya kwa njia tofauti tofauti na kwa sababu tofauti tofauti, lakini kwa ujumla sababu ambazo wanatumia, madhara ipo inapatikana na faida ambaye wana believe kwamba kuna faida, faida yake ni kidogo kuliko madhara ambaye inapatikana kwa yule ambaye amefanyiwa, ama sister ambaye amefanyiwa, ama mtoto ambaye wa kike ambaye amefanyiwa FGM. Kwa hiyo mimi message yangu, mimi nimetoka Tana River na jamii yangu ni jamii ya Orma. Kwa hiyo natuma message hii kwa jamii ya Tana River, sana sana jamii ya Orma. Kila kiongozi, awe wa kisiasa, awe wa kidini, aweze kujulisha watu, aweze kufaidisha watu, aweze kufundisha watu, aweze kukumbusha watu kuhusiana na FGM, madhara yake. Kwa hiyo ajulishe watu madhara yake ni kubwa kuliko manufaa ambayo inapatikana, ili watu waweze kuacha kulingamana na madhara. Kitu chochote ambayo ina madhara, hata kama ni maji ya kukunywa, ikiwa na madhara, basi ile maji inakuwa ni haramu kwako na haifai wewe kutumia. Kwa hiyo tuelimishane. Mimi binafsi, kwa faida ambayo nimetoka nayo leo hapa, ningependelea, ningekuwa na uwezo, ningefanya kampeni kama wanavyofanya wanasiasa kampeni, gari na microphone, nizunguke katika jamii yetu ambaye wakiorma Tana River, niweze kueleza watu, kufundisha na kukumbusha madhara ya FGM na faida yake, ili tuweze kuachana naye, kulingamana na madhara ni kubwa kuliko faida. Kwa hiyo sina uwezo hiyo, lakini yoyote nitapatana naye ama mahali yenye nitaweza kufikia kwa uwezo yangu ya kibinafsi, nitakumbusha na nitafundishana na nitachukua jukumu hii, ili watu wawezane kuachana naye na wajue faida yake na madhara yake ni ipi, ili waweze kuachana naye, kwa sababu wengi wanafanya wakidhania kwamba faida ndio nyingi kuliko madhara. Yangu ni hayo, na insha Allah mimi nimeazimia kufikisha meseji hii vile tu. Ningetaka kufikisha zaidi, lakini sina uwezo ya njia ambazo nitatumia kuzifikisha, kwa sababu kuna gharama nyingi, lakini nitafikisha mahali ambayo nitaweza kwa uwezo wangu binafsi. Nashukuru na asanteni sana kwa wale ambayo wameleta program hizi, na nawaomba vile vile waendelee na hizi program, waendelee kukusanya maimamu na watu tofauti tofauti, kukumbusha na kufundisha jamii, ili waweze kuachana na hizi maovu.